Requirements set, azangu no set, azangu no dictionary, hata kamusi yana, hey, azangu. Imenda, kuna kama chikibibi yangu hapa nani? Hey, azangu I'll make you. Azangu is the only snack. Azangu mekuja advertisement ya kukua model, you want to be a snack? Unafikira minuit mutuma, na kutuma kwenye azangu, don't play with me. Kuna chukua bibi yangu aja hapa mba kula blu bandi yangu, kwa hivyo mna wazazi. Requirements set, azangu no set, azangu no dictionary, hata kamusi yana, hey, azangu. Azangu noise maker times 87. Hii ni A plane anapata kwa noise making. Hey, azangu. You are violating the rules of this school. Azangu nataka kufuata kwa hii darasa ni kukanyage. Damages, azangu, number one. Azangu. Azangu ndo alivunja hii glasi ya mis... Tender by response. Sasa hii ni nini? Mungu anawekelea watu waanze kusoma BBI. Na hata kitabu yenyewe yeye asomi. Azangu, I can smell you. Najua jasho yako. Is it you? Mr. Okumu, can I come in? Kubishabisha hapo, they're telling me, can you come in? Come in, unafikiria huu ni bibi yako. Hebu kuingia bwana. Mbona unagonga hiyo mlango hivyo? Ni WhatsApp kwanza nimekuwa nikikutafuta sana. This is all your list. Mako nikuprintia. This is what you've been doing in this school. Nini nimekuleta hapa? Start talking bwana. Mwalimu nimeenda huko kwa dorm nikapata mtu amechota kwa bandia. Unaleta jasho hapa hivi na machozi? Mtu amekula blue. Mtu amechukua bibi yangu akalamba. Why are you crying azangu? Umekuwa useni machozi. Hapana. Umekuwa show machozi unakuja kuniletea show ya machozi hapa. Hapana mwalimu. Azangu. Azangu. Ulikuwa na blue band kwa box yako, si ndio azangu? Lakini akili hauna kwa hiyo kichwa yako. Mtamibiwa nakuja na report case, ukuji kulia. Kwa umekuja kwa matanga, umekuja kureport case. Umekuja matanga yako, we ni calligraph. Nangu wakati wengine wanakuja shule na vitu za maana, wanakuja na vitu tamtamu zinafanya watu wanafanya ujinga huku inje. Umekuja na kitu watu wanaiba, wanalambalamba, watu wezi kimbia, wezi fanya movement by running. Watu wanzako wanakimbia, wanaharahara tu kwa kiwanja huko. Azangu, this is the things. Wenzako angalia wakwile, that is our role model in this school, that is a student. Mta likuja na pilipili hoho, huo nakuja na bibi ifanye nini hapa? Kuwa kama huyu mwingine alikuja hapa na maini tuangalie kama nani kona mwana kotolidon, ama double kotolidon, ama nokolidon, ama london kotolidon. Wenzako nasoma bibi, unasoma kuja kuibiwa bibi hapa? Azangu, hata umefunga kitu kama, mbunu umefunga hivyo tai? Mbunu unafunga tai ni kama umefunga kama, ni kama ngombe umefungwa kamba. Unafikiri umekuja hapa zero grazing, unafunga hivi tai hapa? Hebu tengeneze hiyo kitu kwanza bwana. Nenga, azangu nakuonesha unaangalia kando. Wacha kunipa hiyo look yenye nakaa kama ya Kalonzo Musyoka akiwa ameibiwa kura hapa bwana. Nere. Azangu. Mwalimu. Why is your trouser open? Mwalimu iliraruka. Azangu, why is your trouser open? Iliraruka kwa fence, nikianua. Unakuonesha venye kuna kitu kubwa unaweza simamisha kama Willis akisema akisimamisha yake itasimamisha Kenya. Unataonesha venye kuna engine. Why are you coming to the office with your trousers open? Umetoka na ile raruka. So tell me what is wrong? Sema unataka nini? Nimeibiwa. Sikataa zangu mimi. Sasa unataka mimi nifanye nini? Nataka nende nikinusia matako ya kila mwanafunzi huko nisia kana nuka blue band kwa matako yake ndio ujue mimi nakufanyia investigation. Azangu wewe unanishia watu kuanza kuiba. You're giving more chances to people to start thinking that stealing is good because unakuja na vitu mzuri kama hizi. Azangu, you're the one who is pushing other people and students to go into depression. Aje mwalimu mimi nimeibiwa. You're the one who making others people and students to feel like they are not deserved in this school. Unakuja na vitu expensive, unaanza kuwaringia huko na simi imeibiwa. Wewe una improvise vitu za kunyonga huku. This is tuli ya kunyonga. I saw this in Nyonga first. Go and ask the extendela. I saw this in Nyonga first. Azamu. Hizi vitu ni za kuweka nyumbani. Mwalimu sasa aje mimi. Wewe unafanya watu wanaenda huko nje wanaanza kuwa bad citizens, wanaanza kufikiria uizi. Kwa sababu umewaeka kitu ya kuiba hapa. Na unakuja kuniambia hapa, ukikuja na blue band kupo hivyo unafikiria wengine watafanya nini? Mbona unakuja na blue band na unakuja na crate mbili ya mkate basi uke kande hiyo box yako inakuwa imebondeka hapo hivyo kama matako ya nani? Veracidika. Kichwa yako inakaa nyanya hapo unakuja kunifanyafanyia ujinga. Kule watu wamekuibia bibi, wengine wako BBC, wengine wako huko na BBI na hawajakuja hapa kunililia.
Umesema kuja kunitafuta Mr. Okumu, BBI, BBC. Hey Azango, I'm talking to you. Mwalimu, mimi nimeibiwa na unanitukana. Azango. Mwalimu. Unani kika priest? Hapana. Unakuja kunipea machozi yako nifanyie nini? Azango. Mwalimu, mimi hata niko na mwambia mlipani yangu imeibiwa. Take the things and go. Next time you come to this staff room, come with important things. Kitabu yako ya maths iko wapi? You see, you don't know. Where is your English book? You see, you don't know. You don't know. Where is my assignment? Last time I came to the to the class, I gave you a physics assignment. You see, you don't know. That is all you know is maybe a blue band. All you know is ukienda kwa shule wasema unaenda unawashikashika kwa sehemu za siri. Tunaletewa kesi hapa katika shule yetu. Last time niliona ulikuja hapa kama umelamba mtoto wenyewe kitofu. Na hiyo kitofu ilianza kuoza ndani kwa sababu ulimi yako imejaa mafi. You always talking shit to other people here. Na unaenda unawalambalamba. Last time ulilamba mtoto wa nini ile shule nyingine midomo. Akakuja hapa mdomo yake moja lips imeoza chini kwa sababu you're talking shit and unaenda kulamba watu midomo huko tukio. Bwana unanifukuza. Tulisema mtu akiibiwa kuja kukuambia. Sasa wewe unajiona wewe ni mtu. Ukihesabu watu naona wewe ni mtu. Azangu wakati wapi unasabiwa, hatu unasabiwa kwa census ya 2010. Hapana mwanangu. Toka nje Azangu, chukua hiyo rubbish and get out. What do you want me to do? Wacha kunijibisha, unataka nite parade niambie watu wakunye kuni hapo kwa parade ndo niangalie mafisa ya mafia nani ndio ya yellow. That is what you want me to do. Kama kuja kuuliza swali za hesabu, hapa tufanye aje mwalimu, hapa tufanye aje mwalimu, hapa tufanye vipi mwalimu. Wewe unakuja hapa na vitu za ujinga, nimeibiwa blue band, nimeibiwa blue band. Is that my problem? Who told you to come with blue band kwa shule? Tulikomea shule yetu haina pesa sana ambako unaamua kuleta blue band kwa shule yetu. I'm not joking with you. Unafanya shule yetu inakaa maskini. Toka hapa na sura yako inakaa magoti ya hippopotamus. Toka hapa Azangu. Nyangumi wewe. Mtu raijaiva. Toka hapa Azangu. I'm not joking with you. I'm not laughing with you. This is not even a laughing matter. You unasikia? Hii ni list yako, nimepewa list yako venye umekuwa ukienda huko. Uliepo kenda 10 over 10 show ya Willis Raburu. Who gave you permission? Who gave you permission? Unaanza kwenda kwa show watu wakubwa kubwa walete kwa shule yetu waanze kuiba huku, unaenda show ya mabouncer. Unaenda show yenye already present anatoshana na bouncer bwana. Why are you crying? Unaniekea macho ya bangi ya zangu. Unaniekea macho ya bangi. Unataka nidunge dunge hii macho yako, si ndio? Unataka nidunge hiyo macho. Hebu collect your stupidity and go out bwana. Next time ukibio don't bring stupid things to me like that. I can smash you and nini. Where? Azangu unaniambia kitu ambayo mimi nitakuwa naweka utafaka urudi kwa hiyo darasa yako muone kichwa kama kiberiti. Nitoka hapo kwende muone. Na ikisema kukuibia blue band naomba ukuibie mpaka akili kwa sababu utumii zote.